mmoja wa kwanza ni nne mstari 13 hadi 17. Lakini tuombe. Baba, tumekushukuru ni wakati mwingine wa neno lako. Tumeshika anga, Mungu wa rehema, watoto wangu wakumbuka wasikia roho na mwili. Wakiona wa baba wakabadilika, wakifundishwa wasikie, wakifanikiwa wabarikike. Sifa na shukrani na sikurudie. Mkuu wa majeshi, mfano wa kipekee, mimi mtumishi wako nahitaji tu baraka peke yake. Na ni katika jina Yesu baba tuomba tukuamini. Amen. Nimesema kimoja kwa kwanza. Ile mstari 13 hadi 17. Na itasoma kwa Kikuyu. 13. Lomaelai ohola alo wamela alo madeko malea made atimukua watu wakusomea watu maandiko ama neno ile takatifu. Mtoto wa Mungu kwa nyumba ya Bwana inafaa ukasomewa neno ili kuelewa kwenye Biblia inasema. Na ni yale maandiko matakatifu ndio Biblia nasema. Na wagotana ono wakontana oginya hedelea goka. Iyo ni maneno ya Yesu Kristo. Atumukua watu wakusomea watu maandiko haya matakatifu na kuwafundisha na kuwaonesha njia ya kumwovia wao mpaka wakati Yesu atarudi. Watoto wa Mungu, najua kila siku nikisimama hapo kwa madhabahu nafundisha watu kuhusu maandiko takatifu, nawasomea maandiko, nawafundisha njia ya kuomba, nawafundisha njia ya kukaa na marafiki, nawafundisha njia ya kusameheana mpaka wakati Yesu atarudi. Haleluya. Watoto wa Mungu, sikaze mama kwa madhabahu ni kutukane na sio kujitetea. Watoto wa Mungu, sikaze mama kwa madhabahu ni kuambia mali ama sina mali na sio kujitetea. Lakini nawasomea maandiko matakatifu, nawafundisha kuomba Mungu, nawafundisha njia ya kukaa kwa utakatifu mpaka wakati Yesu atarudi. Asifiwe Bwana. Bwana asifiwe. Atatukua watu wa kufuata njia, tukua watu wa kufuata maandiko matakatifu mpaka wakati Yesu atarudi. Mimi najua usiku na mchana sijai kuomba kutetea watoto wa Mungu. Mimi najua usiku na mchana sijai kosa kuambia watu maneno ya ukweli, nawafundisha mpaka wakati Yesu atarudi. Nawaambia wacha kwenda na hii njia, na kuambia pita hapa, na kuambia hii neno la saba la nabii, na kuambia hii maneno ndio nafaa ufuate, na hivyo ndio nafaa. Namba 14. Menya ukara kuhu dhe kiyo kili akuli na kiyo kiumalete na megawa akai okea wahi uo na uwa mwamba ya mazi uo hede ya waika kiyo mwoko ni aguli mwokanite. Atelu wewe uchunge sana usikose kupeana uzuri wa ile kipawa Jehova amekupea. Najua kuna watu wengi sana Jehova amewapea vipawa, lakini wako na ngumu ya kutumia ile kipawa kutenda wema. Wakati uliokoka Jehova alikupa kipawa ya huduma. Wakati uliokoka Jehova alikupa kipawa ya woshi. Wakati uliokoka Jehova alikupa kipawa ya kiwosho. Wakati uliokoka Jehova alikupa kipawa ya neno.
unaonywa. Atatafakari, usikose kutumia ile kipawa Jehova anakupea. Tafakari, itumie na ile njia inastahili. Kuna watu Jehova anakupa kipawa kizuri ya neno, lakini neno liko ndani yako kutokuwa wengine. Mbona zasiriwe? Kuna watu Jehova anakupa kipawa kwa uumbaji, lakini yale maombi kwa ndani yao ni ya kuinukia watu wengine. Kuna watu Jehova wamepewa kipawa ya uasi, lakini ile uasi kwa ndani yao wanaabudu watu sio Mungu. Ile kipawa Jehova amekupea unatumia na njia gani? Na unajua kuna kipawa ya Mungu na kipawa ya Shetani. Kipawa ya Mungu ndio tunatumia, lakini chini ya maji watu wanatumia kipawa cha Shetani. Kuna watu wamepewa kipawa ya upewa, na kuna watu wamepewa kipawa ya wivu, kuna watu wamepewa kipawa ya chuki, na kuna watu wamepewa kipawa ya Mungu wakati waliokoka na wanatumia kuelekea iko sawa. Je, ile kipawa ulipewa wakati uliokoka, wakati umepewa mikono na wazee wa kanisa na ukaokoka, unaitumia na njia gani? Utasema ni kwa nini? Ile kazi Jehova amekupea ufanye kazi kwa nyumba yake, ile kazi Jehova amekupea ufanye kazi kwa watu wengi, unafanya namna gani? Kwa maana hiyo kipawa ulipewa, lazima utajibu ni kwa nini unafanya hivi. Bwana asifiwe. Kila mtu kuna ile kipawa amepewa. Na bila mtu hata akipewa, Bwana asifiwe, anakosa kusema yeye, kwa sababu utaanza kipawa yake amefanya kazi gani? Usijali. Biblia iko na Mungu. Mwanasa sendiwe? Amen. Yes, nukua mzana mwepe. Na kipawa yako utukuse na kipawa ya kasikani. Number 15. Ekaya na maono masio keo. Na ikaya oma umetie. Nena ato ave mama takuona ulea oliyaga na bere. Ato hiyo hiyo kipawa umepewa utie binti, ili kila mtu anakuona aone ile kazi unafanya, ile huduma Mungu amenipea mimi nitie binti, ili kila mtu ananiona aone ile kazi Mungu amenipea, ile kipawa amepewa na Jehova, ile kazi ameweka ndani yako, tia bidii ili wale watu wanakuona wajue ile kazi unafanya. Asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hapo na makala nasema ni maendi, hakuna mtu mbele, ya mimi nakwambia kweli. Ukikuja kwa huduma utapata ile kazi nyingine. Je, nyinyi kama watu wa Mungu mnaona ile kazi ikifanya nini? Haleluya. Wewe unapata kipawa ama unapata kazi ya woshi? Je, hiyo kazi umepewa watu wanaona ukifanya namna gani? Asifiwe Bwana. Wewe unapata kipawa ukapata kazi ya kiroho. Je, hiyo kiroho naiba unafanya namna gani? Asifiwe Bwana. Utasema ni kwa nini? Je, wewe umepewa kazi ya kuongoza watu wa nyumba ya Bwana, na ile kazi umepewa watu wanaona unafanya, je, unaifanya namna gani? Kwa maana kuna majibu, utajibu bila Mwenyezi Mungu, useme uko na namna gani. Kipawa yote umepewa, you are allowed to request, wewe ndiye utajibu yale mambo Jehova amekupea, unawafanya na njia gani? Wewe ni kiongozi wetu kama
kuwapatia watu. Wewe ni kiongozi wetu kwa wamama. Wewe ni kiongozi wetu kwa walalika. Ile kazi jao na kupea, unafanya kwa nani? Utasema ni kwa nini? Haleluya. Ile huduma nafanya mahala hapa. Ile mahubiri na mahubiri mahala hapa. Nikisimama kwa kiti cha MC, hapo ndio nitahukumiwa. Mtaoshi hata hukumiwa kwa mahubiri. Mimi mwenye na mahubiri sitahukumiwa kwa ule mtu anaongea na dini. Mtu wa dini atahukumiwa kwa ule mtu anaoshi. Kila mtu anahukumiwa mahali anafanya kazi. Asifiwe Bwana. Mena ukaa kwa ule akiongea ya mwetu. Mena ukaa kwa uvira. Kiyo kila mwetu. Hindi ya wai hiyo mwakona mwetu ya kani na. Ile kipawa ulipewa, unatumia na chengani. Utasema ni kwa nini? Namba 16. Wewe lakini ni wewe mwenye. Na umeleye utanikolea, utanara. Why? Why? Hapa ni kama mimi. Hata mimi ni jamaa. Na niangalia yale mafunzo nafundisha watoto wa Mungu. Haleluya. Amen. Mimi ni jamaa. Yale mafundisho nafundisha kwa baba. Mimi ni kama mtumishi wa Mungu. Yeye anafundisha na kufundisha kwa mwanzo wa mwanzo wa watu ni jihadari sana. Mimi ni kama mtumishi wa Mungu. Yeye anafundisha na kufundisha watu ili niwafurahishe ni jihadari sana. Kwa maana siku ya hukumu nitasata kwa nini? Na ndio nisema last time. Asifiwe Bwana. Wewe na yeye mwenye na wewe na yeye utakulea utakulea. Nyongo weka honguo, nyongo hono tewe mwende, na ambalea mako yunguwa. Ate ya mafudisho na mafudisha watu. Nikuwe nafanya na hiyo. Nijiokwae mimi na niokwae watu. Watu yanasamaka wakofu siwa mtugati ya pano. Hata yeye wokovu ni wake. Akishona sehemu anapaka ndani yake. Wakati majesty anasema mahali na kipango kipenge cha sheria cha sheria, hata yeye mwenyewe anapaka ndani ya sheria. Pia mimi wakati na kuhubiri napaka ndani ya hiyo neno. Kwa hivyo kama kuna hukumu, mimi napaka mmoja wa kujihukumu. Asifiwe Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Wewe unayejiandaa yana mafundisho na kufundisha watu. Wewe mwenyewe jihadhari. Yana maneno na pia watu wa nyumba ya Bwana. Kwa maana siku ya hukumu utasema ni kwa nini? Asifiwe Bwana. Amen. Na ukiwa kufundisha watu mzuri utajiokoa wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe mwenye na mwenyewe utanikulia utanaka. Tunaona kama watu wasio nyondo ya kaongo, nyondo ya mtu wewe. Ona adu alia maku ingua. Atei wana fundisha, ni manyake tuta kuna hiyo. Kwa maana tenikokuwa mimi mwenyewe, pia wale watu na fundisha wako mwenyewe. Asikia ba? Amen. Kwa hivyo kusema ati neno ni ya mtumishi ni yako, peke yako. Neno ni ya paka huo mtumisha na yungiri. Wacha kusema ati utende vile unasikia, lakini sifuate mtumishi ya pa. Neno ni akila mmoja. Neno ni sheria. Na kati maji siteko pale ya nasoma sheria. Pia hiyo sheria na zamfunga ya mwenyewe. Kwa hivyo hile neno nafundisha mara hapa. Ni yangu mimi na wewe. Mungu lema wapaliki. Patele.